aturithi mkubwa ni shamba baba yako anazapatia watoto wako. That the biggest inheritance is the land of your father that you are passing over to your children. Ajoda aliwacha mkono bure. Ajoda left me empty hand. Maswali yangu leo. My questions today. Manu atabaki na nini? What will Manu remain with? Ellen atabaki na nini? What will Ellen remain Hata kama ataoleka. Even if she'll be married. It's my responsibility as a father. Ni huduma yangu kama baba. Awe na kitu ataona kama ya baba kwa maisha yake. That she may have something that she will see as a son for my father. Pama atabaki na nini? That's why I cannot sleep. Hiyo ndio sababu siwezi lala. I'm dealing with unsolved issues which my father had to deal nazo. Na shughulikia masuala ya damu ambayo baba yangu hakushughulikia. Sikia. Then answered all the people and said, "His blood be on us and our children." Kwamba damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Our blood. Damu yetu. Then answered all the people and said, "Let his blood be on us and our children." Let his blood. Wacha damu yake. Kuna watu walipewa kijiti cha damu cha jamii. The people were handed over the blood issue their generation. And you are here, you are comfortable. Na uko hapa uko sawa. Babu zako waliweka maagano. Your grandfather wakasema wacha damu yao ikwe juu yetu na kizazi chetu. Let the blood be upon us and our children. Kuna watu wateseka leo kwa sababu kuna damu kinaongea nyuma yao. The people suffering today because there blood behind them. Mababu waliongea. Our grandfathers spoke. Walipewa damu kwa lazima. They were given blood by force. That's why today, leo hii sababu, by authority from above, kwa nguvu ya nguvu za mbinguni, in the name that is above than every other name, jina ambalo uko juu ya jina, I have come to tell you, nimekuja kukuambia, roho ya kupeana kijiti ya damu, kupeana kijiti ya damu, nimekuja kuivunja, I have come to break it, katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ, sitateseka, I will not suffer, kile mababu alifanya, whatever my grandfather did, Ezekiel anasema ya kwamba, Ezekiel says, babu zetu walikula matunda mabichi, our grandfather gave, sasa hawako, and are no more, bali watoto, but at children. Are there children coming watu leo. There are people today. You cannot enjoy life. Enjoy kule. Because of what happened. Kule. Because of what happened. Kama inalia. Whatever is crying. Kama kinaongea. The blood that is speaking. Malango. In the gates. Ya uko yenyu. Of your tribe. Hata ibungoma. Even ibungoma. Kuna damu. I know there is blood. Inanena. That is speaking. Ya kuna kanisa. But there is no church. Ya mega church. But a mega church. In this city. I come to tell Bungoma. In the name of Jesus, in this generation, God is ready generation by the blood of Jesus. Omega Crusade. In the land of Bungoma. Stadium of Bungoma. Stadium of Bungoma. Must know. There is God in heaven. Stadium of Bungoma. People must know. There is God in heaven. I have come. By the blood of Jesus. I release. Blood Michel. Blood Michel. Against the land of Bungoma. And its garment. I destroy it. By the blood of Jesus. Kama kuna mtu hapa. Damu ya uko inatesa maisha yake. Watoto wako hawezi kusoma. Nimekuja by the volume of the blood of Jesus. As I come to decree, I want to and declare whatever your grandfather did, which is following you, I have come to nullify it by the power of the blood of Jesus. I have come to raise sons of daughters who will be billionaires. I have come to raise billionaires in this house. In the name of Jesus. Ati when a pastor kona washika kumi, Bungoma kona amani na yeye. Bungoma has peace when a servant of God has 10 brethren. When a pastor anafukuziwa kwa nyumba na shina nyumba la kulipa, Bungoma kona amani na yeye. When a pastor is unable to pay rent, Bungoma has peace with him. Pastor kipata kama hana gari, anapanda baiskeli ya boda boda, Bungoma iko na amani na yeye. When pastor is using boda boda to come to church, Bungoma has peace with him. But when heaven intervene, but
bingu inapoingilia kati. Mungu anza kupingu, anza kuinua. When God lift the heaven. Bingu anza kusupport umafuta ya mtumishi wake. When the heaven start to support the Bungoma inainuka. Bungoma rises. Nani kusema hiyo ni majini? Starts to say these are we have come to tell Bungoma. Nimekuja kuambia Bungoma. Wealth belong to our father. Sisi utajiri ni wa baba yetu. Wealth and honor belong to our God. Heshima na utajiri ni wa baba yetu. This land, sir. Hii mchi. It belong to our God. Ni ya baba wetu. Every demonic blood. Kila damu every blood of demonic altars. Kila madhabahu ya kila damu iliyoinuliwa. Whatever blood of demons. Iliyo kwa madhabahu ya wachawi. That was poured on the altar. Waganga katika mji wa Bungoma. In the city of Bungoma. Tumekuja kupitia kwa mamlaka. I have come to ya damu ya Yesu Kristo. By the blood of Jesus. We are going. We are the grace that I carry. Nehema ambayo nimebeba. No any satanic power. Hakuna satani. Will destroy it. Abaya taribu. No any satanic authority. Hakuna satani. Will stand against me. Itainuka. I have come. Nimekuja. By the volume. Kwa sauti. Of the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu. I have come to tell Bungoma. Nimekuja kuambia Bungoma. It is time. Nimefika wakati. For this church. Katika hii kanisa. To be seen. Kuinuka. In the book of Matthew. Katika mbili ya Matthew. Chapter 5:14. Chapter 5:14. The Bible says that this Muji, this city, this is a high city. Ini mji ambao umeinuliwa. With the Lord has raised in a high city. Mungu ameinua. Ni mji ambao imeinuliwa zaidi. It is a city that has been raised highly. Bwana sifiwe. Amen. Wapendwa. Brethren. Kuna watu damu ya babu yao ilikuja juu yake. Your grandfather, the blood of your grandfather came over you. That's why Jesus brought you under my voice. Hii ndio sababu Yesu alikuleta chini ya sauti yangu. Who told you? Nani alikuambia? At wakati ambapo hauko na pesa ulishi na amani. But the time you had no money there was peace. When pesa imekibisha mlango yako. But the moment man knocked at your door. Ndio sasa ulcer inakuja. That is the time ulcers comes. Your high blood pressure da kuja. That's the time high blood pressure comes. Ati usikule mahindi. That don't eat liver. Mahindi. Usikule mahindi. Don't eat liver. Usikule mafuta. Don't eat fat. Usikunywe maziwa. Don't drink milk. Who told you? Ni nani alikuambia? I must enjoy life. Lazima nisherekee maisha. I was ordained by God. Nilitengwa na Mungu. To enjoy the grace. Ni enjoy grace. Every demonic plan. Kila shetani of your generation. Ya katika kizazi chako. Ambaye anaongea kwa malango yenu. That is speaking at your against. Nimekuja kinyume na yeye. I have come against it. Kupitia kwa damu ya Yesu. Through the blood of Jesus. Wamama ambao katika nyumba hii. Mama who are here. Shetani hataki enjoy maisha. The devil doesn't want you to enjoy life. Soul blood. Kuna maswala ya damu ambaye inaongea nyumba yako. That is speaking behind you. Nimekuja kwa damu moja. I have come in one blood. Kwa damu ya mwana kondoo. The blood of the lamb. You will enjoy life. You utasherekea maisha. You will enjoy grace. Utasherekea neema. You will enjoy grace. Utasherekea neema. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Bwana sifiwe. Amen. Atu wakati unateseka uko na amani. The moment you are suffering you have peace. That woman. Huyu mwanamke 12 good years miaka 12 mzuri anatafuta matibabu. She's looking for solution. Hapati solution. She's not getting jawabu. Hapati shida. She's not getting a pesa ikaisha. Money ended. Wakati pesa iliisha. When the money got finished akarudi akawa sober and akarudia hali akakumbuka. He remembered. Forget there is a man. Goodness mtu called Jesus of Nazareth. Ambaye anaitwa Yesu wa Nazareth. Nimesikia anaenda kwa boma ya Jaira. I have heard is going to the home of Jaira. Mtoto wa Jairus. To raise the daughter of Jairus. Jairus alikuwa mfalme. Jairus was a king. Mtoto wake akawa amelemewa. And her daughter akajua this is spiritual things. Akajua di mambo ya roho. Mimi na ufalme wangu. Me and my kingdom. Siwezi kufufonya mtoto wangu. I cannot heal my daughter. I know a man of spiritual. I know mtu wa roho. Ambaye anaitwa Yesu Kristo. Who is called Jesus Christ. Nimesikia habari zake. I have heard of his stories. Akaenda kwa Yesu. He went to Jesus. Ya Rabbi sikia. I said listen. Mwalimu sikia. Teacher listen. Mtoto wangu amelemewa. My son, my karibu daughter is about to die. Na Yesu akapanga safari. And Jesus went. Wenda kwa Jairus. He went to Jairus. Watu wakampatia Jairus. And people told Jairus. Don't waste your time. Usiharibu wakati wako. Even your enemies. Hata maadui zako. Wamejua wewe ni adui yao. They know you are their enemy. Wamejua wewe ni mtumwa wao. They know you are a slave. Wakati jipi napoinuka. When something rises. Lazima atafute njia. They must look for a way. Ya kukunyamazisha. To make you quiet. Watu wengi wamenyamazishwa. There are people have been kept quiet. Watu wengi wamenyamazishwa. There are people have been Bartimaeus mwana wa Timaeus. Bartimaeus mwana wa Timaeus.
habari ya Yesu. When he heard about Jesus, walinyamazishwa. They made him to na mitume. By the apostles. Kuna watu katika nyumba hii. There are people in this house. Wananyamazishwa. They are being kept with their fellow brothers. By their fellow brothers. And their fellow sisters. And their fellow sisters. Ili wasiende. Those that may not go. Wakamwambia Jairus. And they told Jairus. Don't waste your time. Usiharibu wakati wako. Watu wanauliwa. People are going. Na watu ambao wanakaa karibu na yeye. People are staying because of them. Mlevi hata kuua. The drunkard do not kill you. Mlevi hata kudiscourage. The drunkard hakuwa na kusisha. Inafakishaji msaada wako. He doesn't need your support. Ndugu ya katika nyumba hii. That you up in this house. Ndugu ya katika nyumba hii. Your brother in this house. Ndiye hata kudiscourage. He's the one who will discourage. Wakaanza kumdiscourage. And they started kusisha moyo. Kama unasumbua mwalimu. He is troubling my teacher. Mtoto amesha kufa. Your daughter is on death. Hawajui. They don't know. Jesus Christ. That Jesus Christ. Yeye ndio uzima wa milele. Yeye ndiye the life of heaven. Yeye uzima wa milele. He's the life of heaven. Ako katika mission yake. He's in his mission. Akatoka. He came out. Mama akasikia. Mama heard it. Wakati mkutano. When the meeting. Inaelekea. He's going on. Kwa boma ya Jairus. In the house of Jairus. Mama ka hijack. And mama hijack. Grace kwa barabara. The grace on the road. Una grace hijack. There is a grace hijack. You can hijack grace. There is going to shika. Hata wakati haikupanga. When it's not planned. Kukuta kukutembelea. To come visit you. Papa kaandika kitabu. And says a friend the kitabu. Ambaye amesema kwamba. He said. Putting heaven. Let him put heaven. Under pressure. Kuiweka chini ya pressure. I come to tell you. Nimekuja kukuambia. Mama kasema nimeisha. Mama said I'm done. Naona kaburi yangu. I see my grave. Marafiki wameniacha. Friends have left me. Watu wameniacha. People have left me. Niko peke yangu. I am alone. Leo. Today. It is my season. Ni wakati wangu. It's good child of God. Kwa maana Mungu. Understand your season. So leo majira yako. Mama kaanza kupenya. I said to make you. Watu ni wengi. As I may watu wengi. Anasema I know. I say I know. Mimi ninajua. Anajua. Hata leo ninanuka. Even today. Miaka 12. 12 years. Nimechoka. I have come out. Huyu Yesu. This Jesus. Sitangoja. I will not wait. Anihubirie. Akaanza kukanyaga. He say want to move. Mama naenda. Mama said. Anazuiriwa. He say broke. Anasema mimi ndio. Mimi I know. Ninajua. I know. Shida yangu. My problem. Mama kapenya. Mama said. Akasema nikifika tu. Say if I get you. Sitangoja. I will not wait. Aniambia kitu. Mama said. Wakanga. Wameniambia. They have told me. Sijapata jibu. I've never found a solution. Madaktari. Never told me. Wameniambia. They have told me. Sijapata jibu. That's some new solution. Madaktari. Doctors. Wamenibadilishia. They have told me. Dawa. Sijapata jibu. I've not got some solution. Wachawi na waganga. Witchcraft. Wamenituma. They have sent me. Kwa mchawi mwingine. To my hands. Jibu sijapata. I've never got some solution. Wameniongelesha. They have talked to me. Wamenitabiri. They have interviewed. Nimeteseka. I've suffered. Kwa mikono yao. I've lifted their hands. Sijapata jibu. I've not got some solution. Leo hii. Nikiingia. When I get him. Akiingia. Nikimfikia. When I get him. Niguze tu. Let's go some. Imani yake. And now pass through. Shida. I've got problem. Nakutengenezea. Imani. Faith. Mbona leo? Why today? Huwezi pokea miujiza. I cannot see. Ujafika mwisho. When I've got to the. Ujasukumwa mwisho. You have got to the. Ujaona aibu. You have never seen. Shetani hajakutesa. Sema I'm not so. Mama Florence. I have some problem. Shetani pokuiri. Asabu kusia. Shetani pokuduani. Shetani hajakutesa. Hajakuipisha. Wakati atakubisha. Hautaona aibu. You know sin. Mbona unaomba na ungwana? Unatafuta kanisa. Hatoni ya kifahari. Sio mbaya. It's not bad. Shetani hajakutesa. Sio kitu ya kifahari. Ambao unaikalia. Itawacha shida. Ukitoka hapo. Unapagaa usiku. Niposa jioni ya leo. Naleta rafiki yangu. Aliyeniondoa. Katika shida. Katika aibu. Pray the living God. Mama kakanyaga. Mkutani na mzuia. Mama nakanyaga. Mama is going. I know my trouble. I know shida. 12 years. 12 years. Alipofika. Alipofika. Break a mkono. It's not a hand. Break a mkono. It's a hand. Kuguza tu. Stop touching tu. Mifereji ya damu. Stop the blood. Ikakwama. Stopped. Heaven ikatingizika. Mbingu ilisereka. Power zikatoka. Nguvu zikatoka. Yesu akasense. Jesus sensed. There's something miraculous. There's something ambayo imefanyika. Has happened in my life. Ambayo imefanyika ndani ya maisha. Wanafunzi hawaoni. People are not seeing. Wanasema. They are saying. Watu ni wengi rabi. People are many. Kuna vitu vitafanyika kwa maisha yako. There are things that are going to happen. Watu watakuelewa. People will not understand you. Watu watakuelewa. People will not understand you. Lakini heaven. But heaven will sense. It will detect. There's something. Kuna kitu. Has happened in your life. Imefanyika. I come to tell you. Nimekuja kukwambia. I know my friend. Najua rafiki yangu. I know my friend. Najua rafiki yangu. When she met with Jesus. Anakutana na Yesu. There is your blood. There is your blood. It's that day. Ile siku. Damu yake ilisha. It is mama. This that day. Hiyo ndio siku. Only Jesus. Yesu can solve. Anaweza. The issue of the blood. Kamilisha mama. Of your generation. It's not money. It's not education. Si masomo. I'm not against money. Si sema but I'm telling you. Nakwambia. There is something. Kuna kitu. Beyond money. Beyond pesa. There is power. Kuna nguvu. Beyond money, zaidi ya pesa. There's authority. Kuna nguvu. Beyond money, zaidi ya pesa. There's power. Kuna nguvu.
beyond money, there is authority. Beyond that car, there is power. Beyond that home, there is power. Beyond your education. I'm here to work for it. Niko hapa kuishughulikia. The greatest investment I can give to my children is to give them my God. Greatest investment ni kuwapea Mungu wangu. And my education. Na masomo. Because education minus God is useless. Maana masomo ni kazi bure. I'm telling you by sure. Nawaambia kwa sababu. Then answered all the people and said, His blood be on us and on our children. Damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. What happened? Ni nini ilifanyika? Siwezi pata kijana hapa kwa nyumba. Akisafiri leo mahali amekaa hapa aende kwao ataona kuna kitu kinafanyika kwa jamii yake. He will see there is something happening in his family. Hata kama umekaa hapa naongoa na hivyo. Even if you are here, you are like a boss. Unakaa like a slave queen. Wewe ni kama slave queen. Slave queen. Ukiona wanaume wamekaa hapa kingwa nafikiria kwamba mambo iko sawa. Enda kwao ndio ujionee maneno. Go to their homes, you will see things. Nyumba yake kifika jioni anaambia kwamba fukuza mbuzi kwa mlango onyango. Mbuzi napata hapa kwa mlango onyango jioni. Ako hapa kwa hii mkutano. Ama ananisikiza kule online. Is listening to me online. Pata itao na bila nakanyaga na hai cook. Kana kwamba amefika. Nena Kiingereza ambayo Bwana sifiwe. Amen. Kiingereza ni mzuri kama nyuma yake pia kuna kitu inaonyesha Kiingereza. Grammar is good if there is supportive documents. Urembo yako kwenda divas ni mzuri kama nyuma yake kuna kitu ina support kwenda divas. How can I use money kwenda divas, the best salon in town? Na kwetu tukienda hakuna kitu kizuri. I'm not against divas, but it's good when divas. Pale, kama tukikufuata leo, tutaona kama damu inaongea kwa langu wenyu, ni damu ya Yesu. Auna hata nyumba nyumbani. Don't have a house at home. Kama ya mpesa, hata ya mpesa tu. Sema, nyumba kama ya mpesa. Pate town vila mengara hivi, nafika kijana ya mtu ametoka kwa ofisi fulani, fuata hii nyumbani. Hata ni aibu kanyaga akifika kwa geti yao lazima avae matambara ndiange kwa boma yao. Maana kwa sana unajua na wengine nini tikaratika kule. Kijana huyu mzee anatokanga wapi? Anaweka kazi wapi? There's a one day I met a certain man. Kuna siku moja nilikutana na mwanaume fulani. Siku akwenda kwao nyumbani anavaa slippers na kapepa bag wakati kupa bag ilikuwa ile ya green. Wanakuja. Japo lidi kula dala. Unaenda wapi aende nyumbani? Sababu gani hivi? Eh, unajua kwetu ukienda kama umevaa vizuri au utarudi. Hata hapa kuna mtu akienda nyumbani. Even if hawezi vaa vile umengara hivi. He cannot dress the way you are dressed. Blood is speaking. Damu inaongea. Am I talking this church? Naongea katika hii kanisa. Unajua sasa hii kitabu yako kifunuliwa hapa hapa kwa TV. When your book is open here at the television. Inafaa ulia paka kama inazimu. You need to cry here like a mad person. Kailifanya Nehemiah akalia kwa ikulu. Whatever made Nehemiah to cry in the palace. Akakosa appetite ya kusavu falme. He lacked appetite to serve the king. Paka mfalme akagundua kuna kitu ambaye haendri vizuri na Nehemiah. Until the king discovered there is something wrong with Nehemiah. Ukuta Jerusalem imebomolewa. The walls of Jerusalem had been brought down. You are a man, you are here. Wewe ni mwanaume na uko hapa. Hauna nyumba nyumbani. You don't have a house at home. Ukipanga kwenda kujenga. When you plan to get built. Ukifika maeneo fulani. When you reach a certain time. Kisirani kati yako na mke wako mnagombana. Something will happen between you and your wife. And you are claiming you are a man. Na wewe unajiita wewe ni mwanaume. Unsolved issue of the blood. There are some na maswali ya damu haijashughulikiwa. Na kile ukiangalia baba yake alikufa kwa nyumba ya nyazi ambayo ilikuwa imeenda sorry. And, kuna watu hapo kwa nyumba nasema sorry I'm going. And in real sense when you look at your father he died in a house that was on mark. Inasema sorry I'm going. Naenda. Sorry I'm going. Pole naenda. Pia yeye yake anaanza kusema sorry I'm going. Even yours has also started speaking the same. Mama amepiga simu na inasema on your mark. Mama has called you and akwambia nyumba yako inaanguka. Wekesa. Wekesa. Hii nyumba yako naona kama dalili yake sio mzuri. This house I am sending something fishy. And we are talking about an solve issue of the blood and you are comforting. Na tunaongelea kuhusu maswala ya damu ambayo haijashughulikiwa na uko sawa.
Kuna wengine wakipanga mahari. There are others when they are planning to take dowry. Kuna nyanya yake shangazi yake alikuwa bila kupelekewa mahari. Siku alipelekewa mahari kama ako kwa jeneza, ako mochari. Wanatuma wazee watatu wasema kwamba endeni malize shughuli maana tuko na raka tumalize shughuli tuende ili tuzike ndugu yetu mapema. Waliweka kofia na koti yako kwa kiti baba yako na ndugu yako mmoja amekaa hapo. Umezaliwa kwa hiyo boma ndiposa wakipanga kupeleka mahari. Mambo inakuja tu mlikuwa mnapendana na bwana wakati mambo mnapanga pesa mambo iko sawa pesa ikifika kupeleka mahali mnakosana mnapigana kama mnalimana kama shamba za Rift Valley ana make sure pesa imeisha yote that money is finished ama pengine walipeleka mahali walipeleka ngombe moja ambayo wanatafuta kwamba iko wapi kuna kamuta hapo karibu wanauliza wakutana mtu anamuuliza tunaenda sio tunaenda mateka kuna kamuta hapo karibu tunapotaka iko iko asante Mungu umetukumbuka wakifika hapo wanaosha mataka ya ngombe yote ili ingie kwa boma maana hata ngombe yeye anasema alafu anasema tukule haraka kama ngombe janguka ikufe kabla hujatoka tuko naye hapa tunaongea I am with him here. I own the issue of the blood. He's seeing the issue, Maswale Adam. Yeah, and I own a wule mama. He just seeing that woman. Am I talking this church? Yes. Kama hujapelekewa mahari, unavali when mama ina gani? Which kind of a woman are you? Shule ulishindwa kusoma kusoma never went to school ulitoka na paper bag ukienda na ukaoleka hivyo pia huko bila kupokea baraka wazazi leo hii mahali imeshinda pia kupeleka when will you appreciate your parents utashukuru wazazi wako lini mwanaume a man what kind of a man are you wewe ni mwanaume aina gani Am I talking this church? Naongea katika hii kanisa. Kanisa inafaa ifundishwe mambo yote ili kanisa inyoroke. A church must be taught all things. Maana kanisa ni barua ya ulimwengu. Because church is the letter to the world. Inafaa dunia itusome. The world must read us. We want to pray. Nataka tuombe. Sifiwe. Amen. That's why there are things we must break Joshua. Hiyo ndio sababu kuna vitu lazima uvunje. Kila mtoto sasa chini yangu lazima shike title deed. Every son and daughter under you must handle a title deed. We must break the bloodline ya kutoshika title deed. Ni lazima tuvunje that line of not having a title deed. Kila mtoto chini yangu lazima ashike logbook. Every son and daughter under me must have logbook. We must break the bloodline ya kutoshika logbook. We must break your line ya kutoshika logbook. I have a title deed written in my name. So that's why I must give you what I carry. That's why nakupea kile ambacho nimebeba. Niko na system kwa system ya watu wa NTSA Chrispine Ouma. Logbook. Amen. In whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sins, according to the riches of his grace. According to the riches of his grace. Taka tumalize. Solution or way out is to believe in Jesus Christ, the Son of the living God. Is to believe. Solution. Kunyamazisha ama kurekebisha ama kutengeneza hiyo damu kulainisha to solve that problem of that and solve issue of the blood kulainisha masuala ya damu is to believe in Christ Jesus ni kumwamini Yesu Kristo the son of the living God mwana wa Mungu anayeishi John chapter 3 verse 14 ambapo tusome sahihi nipatie Revelation 12:11 tunataka tusome tuombe Mungu Pray the living God. Amen. What is happening in your life? Ni nini inafanyika ndani ya maisha yako? Ni damu gani kinaongea? Which type of blood are you speaking? You might receive a title deed. Utapokea cheti cha shamba. Kwa jina lako. Jesus. Amen. I come to silence every generational bloodline. Nimekuja kunyamazisha kila damu ya ukoo.
that has been speaking against your destiny. In the name that is above than every other name. Katika china ambalo liko juu ya majina yote. Pray the living God. Amen. There are things we must break on this altar. Kuna vitu lazima uvunje katika hii madhabahu. Bwana is a pacifier. Amen. There are things we must break. Kuna vitu lazima tuvunje. That's why God has ordained me. Hiyo ndio sababu Mungu amenitia mafuta. Josi nani angejua? Who knew Leo she, that today, as we preach the word of God, neno la Mungu, we can be seen in on air. Tunaweza onekana kwa mtandao. This is the level, my father, my, he, my son. Hii kiwango. In my generation. Katika kizazi changu. In my family. Katika familia yangu. Nobody. Hakuna. And they overcome him by the blood of the Lamb, and by the word of their testimony, and they loved not their lives unto the death. We want to overcome every demonic altars of your generation. Ni lazima tushinde madhabahu ya kizazi chetu. Every demonic altars. Madhabahu ya kishetani. Every bloodline. Mambo ya swala za madhabahu. Of your generation. Ya familia zetu. By the power of the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo. I have come to silence it now. Nimekuja kuinyamazisha. By the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu. You can confess this. Unaweza sema hivi. Every bloodline. Kila damu of my generation, ya kizazi changu, of my family, ya familia yangu, which has been hindering my destiny, ambayo ilikuwa inapigana hatima yangu, I come unto you, ninakukujia, by the blood of Jesus, kwa damu ya Yesu, I overcome you, ninakushinda, I have overcome you, ninakushinda, by the blood of Jesus, kwa damu ya Yesu, I'm more than conqueror, mimi ni zaidi ya mshindi, in Christ Jesus, katika Yesu Kristo, I'm more than conqueror, mimi ni zaidi ya mshindi, kizazi hii. Lazima nishinde. I must overcome. Kwa damu ya mwana kondoo. In the blood of Jesus. Niko zaidi ya washinde. Lazima. I must. Watoto wangu watasoma. My children must go to school. Ni lazima watoto wangu. My children. Wataenda ngambo. Must go to abroad. Watoto wangu. My children. Watafurahia maisha. They will enjoy life. Watoto wangu. My children. Hawata regret. They will not regret. Wa Mungu wangu. Of my God. Watoto wangu. My children. Hawata regret. They will not regret. Wa Mungu wangu. Because of my God. Kuna kitu Mungu anakuambia. There is something God is telling katika you. Nyumba hii. In this house. Siku ya leo. Indeed today. Kuna jambo lifanya baba yako. There is something your father ilifanya did. Babu yako. It made your grandfather. By the power of the blood of Jesus. By the damn ya I Yesu. Have come to release. I've come to what a total here. Freedom. Kutimwa, by the power of the blood of Jesus. May Yesu. God open your eyes. Mungu, child of yako. God. Wa Mungu. And salvation of the blood. Mamba you see chase now. You see chase now. Don't drop it. Inatesa watu wengi. Hata leo hii watu wengi wanateseka, wamesoma, wako na pesa, lakini kuna vitu hawawezi wakaenjoy. Kuna maisha hawawezi wakaishi. Nimekuja kutangazia by the power of the blood of Jesus. May God raise you. May God raise you. Tumeshinda kwa damu ya mwana kondoo. Light of God. Sons and daughters. Sons and daughters. By the power through the blood of Jesus, I have come to destroy every demonic altar, every demonic altar, every demonic voices, every voice of your blood, every innocent blood. I may not lie nyuma yako. By the power through the blood of Jesus, nimekuja kunyamazisha. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, we do pray and believe. Na kila moja shangirie Bwana. Na Bwana wabariki. For more information ama ukitaka usaidizi, you can call me in that number 0728 83 1425. Another number, Airtel number, is 07 85 97 05 61. Wakati uko na jambo unataka kuongea na mimi one on one, utanipata katika laini. Mungu wabariki. Shalom, shalom, shalom.